kuna ile dawa ya sukari ambayo tumeongelea na watu wengi wameleta mrejesho ambayo unakamua juisi ya ndimu au limao nusu lita unaweka simbi nne. Naikumbuka. Zinayayuka alafu na kunywa. Mm. Watu wengi wametumia na wameleta mrejesho kwamba sukari imeenda tena kimaajabu. Lakini sasa nikupe dawa nyingine ya hiyo hiyo simbi. Lakini sasa hizi simbi ziwe 12. Mm-hmm. Simbi 12. Alafu maji ya limao yawe chupa moja ya soda. Pima kwenye chupa moja ya soda. Alafu zile simbi 12 ziweke ndani ya ile chupa ya soda ambayo ina maji ya limao. Mm-hmm. Eka juani. Vitayayuka tena vile zile simbi 12. Mm. Hayo maji ukitumia kunywa yakaisha kama una ugonjwa wa pumu. Bye bye. Na kuhakikishia hivyo kwa sababu ni mujarab. Nikisema mujarab na maanisha kwamba wako waliotumia na imewasaidia bila wasiwasi wote. Sawa. Maji ya ndimu au limao ujazo wa chupa ya soda yawekee simbi 12. Kieka juani ziyayuke. Zikishayayuka tumia kunywa. Inamaliza kabisa pumu. Unless hiyo pumu unaipenda na unaogopa ikiondoka utaimisi, usitumie. Lakini kama huipendi na utaki kuisikia, tumia, utapona. Sawa. Tunamaliza.